pingwa. Si mnajua hiyo maneno? Wewe bisa ukaenda kotini. Koti ikaamua ulianguka kura bila kupingwa. Huyu mheshimiwa rafiki yangu MCA alisema alisimama upunga akaanguka mwisho akaenda huko MCA. Cherofu mimi nafikiria nimeambiwa pia ulianguka umandrip umerudi MCA. Kaka hivi sasa umeanguka mara mbili urudi hapo chini mtu upandie mtu utazie hapo chini. Yule